Ya wapendwa watazamaji, mechi ndio imemalizika baina ya Houston na timu ya Arkansas. Na hapa tuna mmoja baadhi ya wachezaji ambao walicheza mechi hii. Hebu unaitwa nani? Nilomba. My name is Rich Classic, by the way, from Houston, Texas, El Ciudadano. Okay, huyu ni Rich Classic, ni mmoja alikuwa ulikuwa namba ngapi? Nimecheza namba 11 na nikaingia namba 9. Alafu mwisho siku nikatoka kwa sababu ya kuweza kuachia watoto na wacheze hapo. Vizuri sana. Matokeo yalikuwaje? Tumefunga 5-1, afu najivunia sana kwa sababu nimeweza kufunga goli ya kwanza, goli ya kufungua mlango kabisa. Alikuwa ni mimi. Yeah. Kwa hiyo Rich Classic ndo alifunga, alipiga goli kabisa kufungua mlango. Sasa hapo umesema bao 5-1, lakini nimesikia kwamba ni 5-2. Yeah, ni 5-2 kwa sababu goli ya pili sijahesabia because ilikuwa ni offside, but refa tu aliuka ni kwa sababu ya kuweza kwa yani kuona kama watoto waishalia sana, goli ilikuwa yani niseme tu kifupi kwa alionea. Lakini ilikuwa sio goli. Kwa hiyo anasema kwamba ile ya pili ilikuwa offside, lakini refa aliweza kuweka ni goli kwa sababu ya kuwahurumia kwa sababu ni wageni. Haya, tunashukuru sana and then pongereni sana. Yeah, kitu kikubwa ni kwamba Houston Texas for life, na tunakaribisha watu wengi sana waweze kuja tuwapigie hapa nyumbani, kwa maana nyumbani ni nyumbani na hatuwezi kushinda kwa sababu tuko nyumbani. Tukienda nje tuwapiga tena nje kule, tuko return na nyinyi kule au subaba. Haya, kwa hiyo mechi imekwisha na ilikuwa ni Houston na Arkansas, mechi imekwisha kabisa. Mbele ya kamera ni mimi Gravis, nyuma kamera ni mtu mzima Ima Production. Asante sana.